itaweka wazi mambo unayopaswa kujua kabla ya kusoma kazi yoyote ile ya fasihi. Hasa vitabu teule vile vya riwaya, tamthilia na hadithi fupi. Hivyo ukielewa haya ambayo nitazungumzia leo, utapata kuwa kusoma kitabu chochote kile unaelewa kila kitu. Hivyo nitashughulikia dhamira, wahusika na mandhari. Karibuni sana, Kiswahili ni rahisi. Hebu tuanze moja kwa moja na maudhui. Maudhui ni mawazo makuu yanayozungumziwa katika kazi ya fasihi. Kwa maana ni mambo muhimu yaliyomo au yanayojadiliwa na mtunzi wa kazi yoyote ile ya fasihi. Mambo haya ni muhimu na huwa yameandikwa kama hoja na uonyesho kupitia visa mbalimbali vinavyojitokeza katika kazi hiyo ya fasihi. Maudhui huwa kadhaa, katika riwaya huwa ni mengi tu. Mawazo haya makuu huonyesha maoni, mitazamo, falsafa au mawazo ya mwandishi. Kumbuka falsafa inahusu zile imani na msimamo wa mwandishi kuhusu maisha. Kwa hivyo, maudhui yanaweza kugusia utamaduni, ndoa, ufisadi, uongozi na mambo mengine mengi zaidi. Kwa hivyo, je, utajuaje haya ni maudhui katika kazi ya fasihi? Kwanza, ni mambo ambayo ni muhimu yanayoshughulikiwa kwenye sura au kutoka sura hadi sura au kutoka onyesho hadi onyesho au hata katika ushairi kutoka beti hadi beti. Ili kujua maudhui, utachunguza matukio au visa vilivyotokea na uangalie visa hivi vinakupa ujumbe gani. Na mwisho, ujumbe unaowasilishwa na wahusika katika mazungumzo yao, hasa pale wanatagusana na wahusika wengine, na vile pale utaweza kuona maudhui bayana. Kuna maswali ya aina nyingi kuhusu maudhui. Kwa hivyo, ile muhimu ni utaje maudhui, yaeleze zaidi kulingana na lile swali ambalo umepewa. Utaeleza maudhui kwa hoja. Baada ya kueleza maudhui kwa hoja, hoja hizi utazitetea kwa kutaja wahusika ili kudhibitisha maudhui haya ambayo unaeleza. Iwapo hakuna wahusika, taja kisa au visa ambavyo vinahusika na maudhui haya. Hiyo ni ithibati kusha. Tuangalie mfano huu ambao ni kutoka swali unaloelezwa kuzungumzia maudhui ya utamaduni. Hivyo, kama tulivyosema, unataja udhui. Hapa ni utamaduni. Kisha unatoa maelezo. Maelezo hapa ni mtu mwenye wake wengi alichukuliwa kuwa tajiri. Yaani katika utamaduni, kwenye kitabu hiki ambacho tunashughulikia, mtu mwenye wake wengi alichukuliwa kuwa tajiri. Kutoka hapa unatoa mfano kutoka kwenye kitabu teule, na mfano huu ndio utakuwa ithibati kuwa umekisoma kile kitabu. Hivyo mfano pale ni mzee Kali alikuwa na wake 20. Wakati mwingi hata si lazima utoe maelezo. Unapaswa tu kudondoa ule mfano moja kwa moja, na mfano ni ithibati tosha kuwa unaelewa maudhui haya ya utamaduni kutoka kwenye kitabu. Angalie dhamira. Dhamira ni lengo la mwandishi. Wengi husema dhamira ni kusudi la mtunzi wa kazi ya fasihi. Yaani mwandishi alikuwa na nia gani akiandika ile kazi ya fasihi? Mwandishi anaweza kuwa na lengo la kupongeza, kukosoa, kuzindua, kuhimiza, kuasa au hata kupasha habari fulani. Yaani kwa kawaida kuelewa kwa lugha rahisi, dhamira ni yale mafunzo unayopata baada ya kusoma ile kazi ya fasihi. Hivyo dhamira hujumuisha funzo na maadili. Na kwenye kazi nyingi za fasihi, huonyeshwa au mafunzo huelezewa kwa kuonyesha kuwa kutendea wengine mabaya hakufai kwa vyovyote vile. Na ni muhimu kila mmoja awajibike katika kujenga jamii. Kwa kazi nyingi huonyesha umuhimu wa nini? Wa uwajibikaji na kuwa mwema. Dhamira inaendelezwa na kukuzwa kupitia kuteua maudhui, mandhari, loti, hadithi, mbinu za kimtindo na matendo ya wahusika,
na jinsi wahusika wanavyohusiana na wahusika wengine. Wahusika. Wahusika ni viumbe katika kazi ya fasihi. Yaani wameumbwa na mwandishi ili kutumiwa kuwasilisha mawazo yake. Wahusika ni muhimu sana kwa sababu si wahusika, maudhui na dhamira haiwezi kuendelezwa au kukuzwa. Kuwachambua wahusika, unazingatia mambo yafuatayo. Unazingatia sifa za wahusika, umuhimu wao, maudhui wanayojenga, wanavyoendeleza ploti na wanavyojenga wahusika wengine. Hebu tuangalie namna ya kuelezea wahusika. Kwanza, elezea sifa za wahusika kwa kutumia vivumishi au nomino kawaida. Angalia mifano ifuatayo. Hivyo kuna sifa kama mhusika ni mwenye bidii, ni mwenye makini. Kwa mfano, anachunguza wanavyofanya watoto wake, ndio maana kaitwa kijicho. Hapo unaona sasa umetoa sifa na maelezo. Vile vile kuna sifa kama katili, jasiri, mjinga. Baada ya kutoa sifa mojawapo, lazima uitolee maelezo kutoka kwenye kazi ya fasihi. Iwe ni riwaya, tamthilia au hata hadithi fupi, unatoa maelezo ili kutoa ithibati. Na unafanya hivi ili mtahini aone kweli umekisoma kile kitabu. Kutoa ile ithibati ni kwa mfano ukisema mhusika ni mwadilifu. Hiyo ni sifa. Naielezea kwa mfano kutoka kwa kitabu. Nasema anatumia utaratibu ufaao kuajiri wafanyikazi katika kampuni yake ya Malitosha. Unaona? Bado umeshaeleza kutoka kwenye kitabu mfano. Kumbuka kuna wahusika ambao hawajitokezi moja kwa moja wakati unaisoma kazi ya fasihi. Yaani hawa wanatumiwa kama wasimulizi wa matukio. Hivyo hawa usiwasahau. Hapa nina maana gani? Nina maana kuwa na wakati wahusika ueleza matukio na katika matukio hayo wahusika wengine wanajitokeza. Kwa hivyo ni muhimu kuwakumbuka wahusika hawa ambao si wao wamezungumza moja kwa moja. Tumewaona kupitia wahusika wengine ambao wamewaeleza au wameeleza vile visa vyao. Kuna wakati unaulizwa kuonyesha umuhimu wa wahusika au umuhimu wa mhusika fulani. Katika kueleza umuhimu, taja mhusika anaonyesha nini au ni kielelezo cha nini. Vile vile baadaye dondoa ithibati kutoka kwenye kitabu au ile kazi ya fasihi. Kwa mfano unasema kupitia kwa Musa, mwandishi anaonyesha jinsi vijana wanavyochangia katika kuizorotesha jamii yao. Unatoa mfano baadaye kutoka kwenye kitabu. Musa na vijana wengine waliwahangaisha wanakijiji na kuwaibia kuku wao. Naona, natoa umuhimu kisha mfano kutoka kwenye kitabu. Tafadhali usichanganye majina ya wahusika wala kuyabadilisha. Pia usihamishe wahusika kutoka kitabu kimoja hadi kingine. Hili linatokea sana iwapo hauko makini wakati unafanya mtihani. Wakati unafanya mtihani uko pale katika chumba cha mtihani, lakini bado uko nje unaangalia mambo yale yanapita. Ukirudi kwenye karatasi utakuwa umesahau kuna shughulikia kitabu kipi. Unaweza kukanganyika. Kwa hivyo tafadhali kuwa makini. Ya mwisho katika wahusika, usisahau wahusika wadogo. Sasa utapata kuwa katika mtihani ule wa mwisho wa KCSE wanauliza wahusika hawa wadogo katika dondoo. Kuna kama uliwashughulikia. Mwisho tuangalie mandhari. Mandhari ni mazingira au muktadha ambamo wahusika wanajikuta. Hapa tuna maana gani? Ni mazingira, wakati au mahali panapotokea tukio katika kazi ya fasihi. Hivyo kuna muktadha unaweza kuwa wa aina tatu. Angalia, kuna muktadha wa kiwakati, jamii na kihali, mwisho kimahali. Hivyo ni hizo tatu. Katika muktadha wa kiwakati, hadithi ile katika kazi ya fasihi huwa inaonyesha kipindi ambamo matukio yamekitwa. Unaweza kuwa na kipindi cha kihistoria kama wakati wa ukoloni hivi. Katika muktadha wa kijamii na kihali, huonyesha wasifu wa jamii kwa maana ya sifa ya jamii ile, vile vile aina ya jamii. Na muktadha wa kimahali, unajiuliza, je,
Hadithi inatokea wapi? Muktadha wa kimahali unaweza kuwa ni ofisini, nyumbani, au hospitalini. Je, wapi? Utakuwa pale umeona moja kwa moja. Umuhimu wa mandhari. Mandhari huweka wazi maudhui mbalimbali na kubainisha hali na tabia mbalimbali za wahusika. Pia mandhari hutumiwa kuwajenga wahusika katika kazi ya fasihi. Tafadhali niandikie mchango wako pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.